Sasa nimekuja hapa kukuomba baba, nimeibiwa ng'ombe zangu hapo nyumbani, ng'ombe 9 na kunia moja la mchele. Nimeibiwa na watu wale. Yaani wameiba ng'ombe, wakaiba, yaani wameiba nyama ili wakapike mchele. Basi ndio wenyewe mimi. Ehe. Waliiba ng'ombe zangu 9, madume 7 na za kike 2, wakazichukua wakaenda nazo na. Wewe taarifa polisi. Nilitoa polisi. Kituo gani? Kituo cha polisi Maswa. Mpaka na mkuu wa wilaya anajua hilo swala. Wa Maswa. Haya, usiendelee. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Tumalizane biashara papa. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Mheshimiwa DC. Katoweka. Kwa hiyo kesi iko mahakamani. Ndio, kesi iko mahakamani. Mama, unasikia kesi iko wapi? Una taarifa hizo? Ampe microphone. Mwizi alichukua kwa nguvu. Beyo mpaka gazeto. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwa mama mwizi alifanyaje? Alikuja tu akachukua hapo ng'ombe nyumbani. Sawa, mkuu wa mkoa anasema? Mlifanya kikao. Na ndugu zako. Na ikabainika kwamba kweli ameiba. Na akatakiwa kulipa ng'ombe 9. Baada ya kushindwa kulipa ng'ombe 9, serikali imeamua kumpeleka mahakamani aliyekuibia ng'ombe. Swali langu kwako, una imani ya kwamba ameshindwa kulipa ng'ombe 9, serikali inatudanganya? Sina imani kwamba atawalipa hao ng'ombe. Maana utangia mwaka jana. Sina salamu. Twende taratibu. Yaani wewe ni mara 10 nibaki na wewe mpaka tupate majibu. Sina haraka kwenda kokote. Mpaka tupate nini? Mimi nimeletwa kutafuta nini? Siwezi kuwa msemaji asiyekuwa na majibu. Ukiwa msemaji afu na majibu si muongo tu sasa. Kwa hiyo twende taratibu tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema anakufahamu. Na kesi yako anaifahamu. Na mlifanya kikao na yule mwizi akatakiwa alipe hizo ng'ombe 9. Mwizi kakosa kulipa hizo ng'ombe 9. Wameamua kumpeleka mahakamani. Swali, una taarifa ya kwamba amepelekwa mahakamani? Ninayo. Na pili, una imani ya kwamba kupelekwa mahakamani ni njia ya kukwepa kulipa ng'ombe 9? Usijibu kutokana na sauti za nyuma. Hawa kina baba achana nao. Kwa kushawishi ukaingia kwenye majaribu. Wewe moyo wako una imani? Sina imani ya kwamba atanilipa. Mtu yoyote aliyeiba akipelekwa mahakamani, sisi chama tunaiamini mahakama. Tunaiachia mahakama ichukue nini mkondo wake. Lakini ombi naweza kumwomba mkuu wa mkoa. Yawezekana wewe kwa hali ulionayo, kesi kaendelea mahakamani hata ujui. Ukajikuta na hukumu imetoka hata fanya nini? Kwa hiyo mimi namwagiza mkuu wa mkoa akusimamie kama dada yake. Ili upate nini? Umeibiwa ng'ombe zako na ni haki yako. Na chama kingetamani kuona haki na tawala. Na serikali ina wajibu wa kutoa nini? Haki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa achukua namba yake ya simu, sio kumpigia simu usiku. Ufuatilie. Na mimi msaidizi wangu hapo atachukua namba yako, tutakuwa tunafuatilia. Hiyo kesi sije kajikuta imeisha. Kajamaa kamechomoka hata huna taarifa. Mkuu mkuu akisimama na wewe, nina imani utapata haki yako dadangu, sawa? Pole kwa kuibiwa. Ng'ombe moja wewe shilingi ngapi? Walikuwa wanapata hapa kwa 500. Haya, mimi naomba nikununulie ng'ombe 4. Nakupa milioni 2 ukanunue ng'ombe 4, uanze nao hao, sawa? Wakati tunasubiri ng'ombe wetu wengine. Na mimi naomba nimuongeze ng'ombe 2, nampa milioni 1. Haya. Mwenyekiti wa mkoa anakupa ng'ombe 1, unafika ng'ombe ngapi? 7. Kwa mali ng'ombe. Wewe. Thank you. Leki. Mheshimiwa mwelezi, huyu mama kesi yake naijua, lakini kwa sababu imeenda mahakamani, ila kwa sababu tayari umeshatoa kwamba tumchangie,
mimi ndampa ng'ombe wawili, kwa hiyo ng'ombe tisa. Alafu utaratibu wangu tunatoa hapa hapa. Sita wala gezi, sita, hii hapa. Sita mtie milioni mbili ya. Haya, mwenyekiti wa mkoa ameshatoa kwake. Nisogezeo. Haya, mleki tiari hapa, ng'ombe wake wawili. Mleki wapi? Leta ng'ombe hapa. Ah, mmoja wa nini na koti kubwa hivyo, wawili.